kuhusiana na uongozi, ambapo kijana ataweza kufahamu kiongozi ni nani, kiongozi ana sifa zipi, na kiongozi afanye nini na kwa wakati gani. Tunafurahi sana kuona mapokeo ya wanafunzi jinsi tunavyowafundisha, kwa sababu namna ambayo tunatumia kufundisha sisi Restless Development ni namna tofauti na wanavyofundisha katika masomo ya kawaida. Huwa tunatumia kamba, tunatumia nyimbo na maigizo mbalimbali ambayo inawafanya wanafunzi waweze kuelewa kwa urahisi. Lakini pia huwa tunakaa na mwanafunzi mmoja mmoja kwa kuweza kuongea nao na kufahamu matatizo yao na kuwashauri pia ili kuweza kufikia malengo yao.